Matumaini yangu ni kwamba mzima wa afya, ndugu mtazamaji na msikilizaji pote pale ulipo. Karibu katika kipindi chetu cha habari zilizogonga vichwa kutoka hapa Addis Ababa, Ethiopia. Jina langu naitwa Yohani Paulo Imani, mwana mapinduzi, mzalendo wa Afrika, mtetezi pia mkereketwa wa lugha ya Kiswahili. Karibu. Ethiopia. Watu binafsi waanzisha jamii ya watu wanaongea lugha ya Kiswahili hapa nchini Ethiopia. Watu hao ambao wanaongea lugha ya Kiswahili wamesema kwamba wameanzisha jumuiya ama jamii ya watu wanaongea lugha ya Kiswahili kwa misingi ya kukuza lugha ya Kiswahili hapa nchini Ethiopia. Ikumbukwe kwamba sio watu wengi wanaongea lugha ya Kiswahili hapa nchini Ethiopia, lakini pia wameongezea kwamba wanahitaji serikali hapa nchini Ethiopia ipitishe Kiswahili na Kiswahili kiwe kinatumika hapa nchini Ethiopia katika vyombo vya habari. Bujumbura. Rais wa Ethiopia Sahle Work Zewed ametembelea nchi ya Burundi. Katika mazungumzo ambayo amezungumza na rais wa Burundi, rais wa Ethiopia Sahle Work ametangaza kwamba mahusiano kati ya nchi ya Burundi na nchi ya Ethiopia amekuwa ya muda mrefu. Amesisitiza pia kwamba yeye aliwahi kuja hapo nchini Burundi katika kipindi kilichopita alipokuwa anafanya majadiliano kati ya serikali ya Burundi na wasi kipindi hicho. Ameongeza pia kwamba nchi ya Burundi na nchi ya Ethiopia wote wapo katika ulinzi wa amani hapo Somalia. Ikumbukwe kwamba majeshi wa Burundi na majeshi wa Ethiopia wote wako hapo nchini Somalia kwa kulinda amani. Tanzania. Rais wa Zanzibar Bwana Dr. Hussein Mwinyi amemaliza siku 100 madarakani tangu alipoapishwa. Rais huyo wa Zanzibar ametangaza kwamba kuna mambo matatu ameyakamilikisha katika siku hizi 100 amekuwa madarakani. Ebu msikilize katika kauli yake aliyotoa. Kwamba mimi naamini kwamba hata ufanye nguvu kiasi gani ya kukusanya mapato, ya kuleta mabiashara mbalimbali, kama kuna sehemu mapato yanavuja, unafanya kazi bure. Kwa hivyo mimi ni muumini wa kuziba kwanza yale matundu kwenye ndoo zetu. Na maana yake ni kwamba ili tufanye hivyo lazima kila mtu awajibike, kila mtu awe mwadilifu, na wale ambao wanakwenda na kinyume na taratibu tunazozitaka, wao ni wezi, wabadhirifu, wazembe, hao ndo tunaanza nao. Na ndo kama nilivyosema mwanzo, wasidhani kwamba itafika siku halafu tutakuwa tumesahau au tumenyamaza. Hii itaendelea moja kwa moja mpaka tuhakikishe kila mfanyakazi wa serikali anakuwa mwadilifu. Somalia. Vyama pinzani vimetoa kauli moja kwamba havimtambui rais wa Somalia Bwana Mohamed Abdul Mahamud kama Farmaja. Rais huyo wa Somalia ame kipindi chake cha kuwa madarakani kimemalizika katika wiki iliyopita. Ikumbukwe kwamba ilikuwa inatarajiwa kuwe na uchaguzi hapo nchini Somalia, lakini uchaguzi hakupita kwa sababu ya kutoelewana kati ya vyama pinzani, hasa watu kutoka maeneo ya Jubaland na Puntland. Vyama pinzani kwa kauli moja vimesema kwamba hawamtambue huyo rais kuwa rais wa Somalia tena. Na ikumbukwe kwamba pia katika vyama pinzani rais wawili wa staff wapo katika vyama pinzani hapo nchini Somalia. Nigeria. Profesa Uru Sayinka yatangaza ama yatoa kauli kali katika vyombo vya habari akiwaonya serikali na wananchi wa Nigeria kwamba wasipokuwa makini nchi ya Nigeria inaweza kudumbukia katika vita vya wenyewe kwa wenyewe. Na pia amesisitiza kwamba wasipokuwa makini katika mashambulizi yanayoendelea katika maeneo mbalimbali hapo nchini Nigeria kwamba anaweza kusababisha maafa ama njaa katika nchi ya Nigeria. Ikumbukwe kwamba bwana Profesa Uru Sayinka katika miaka ya 1985 aliwahi kutoa pendekezo kwamba nchi ya Nigeria wapitishe lugha ya Kiswahili iwe inatumika hapo nchini Nigeria. Uongozi uliokuwepo kipindi hicho walikataa ombi lake, ndio maana nchi ya Nigeria hawatumii lugha ya Kiswahili. Mwisho wa habari hapa nchini Ethiopia tena. Umoja wa Afrika wamefanya uchaguzi na kumchagua bwana Mohamed Faki kuwa mkurugenzi wa Umoja wa Afrika katika kipindi kingine. Ukumbukwe kwamba
Mohamed Faki ni mtu ama ni raia wa hapo nchini Chad. Lakini katika uchaguzi wa Mohamed Faki alikuwa anagombea yeye peke yake. Uchaguzi ameshinda kwa kura 51 na wapiga kura wote walikuwa ni inchi 55. Lakini pia imetangazwa kwamba uchaguzi huo umekuwa ndio uchaguzi wa kwanza kabisa wa mtu kupata kura nyingi. Na mataifa mengine wamekuwa wakitoa dukuduku zao kwamba uchaguzi huo haukuwa wa haki kwa sababu Musa Faki amewatoa wengine wagombea na kugombea yeye peke yake. Na huo ndio mwisho wa habari kutoka hapa Addis Ababa, Ethiopia. Jina langu naitwa Yohani Paulo Imani. Tutaonana wiki ijayo. Muwe na weekend njema. Kwa heri.